Wow. Naona hii ndio uniform ya kazi squeezy. Pana madam, uniform ya harusi. Ile nilikuwa nakwambia. Na si nilo uko naniomba pesa uende ushoneshe. Uli win bet. Uliiba. Hapana madam. Kwa hivyo huku win bet, huku kopa na huku iba. Pesa ulitoa wapi? We kwani naongea na bubu? Nyinyi ndio wale mnajifanya tu kuvaa nguo na kupitambeleza mabana za watu eh? Hapana madam, ni pesa zangu tu. Yaani umepitisha targets. Hai. Utasikia tu vizuri usijali. Mtasikia vizuri. Ndio maana nikasema wewe ndio sasa utakuwa area manager. Hebu nione ile umekusanya. Yeah. Manager, you've made me proud. Adema. Wewe piga tu hiyo pararira hapo. Na hujaleta hata shilingi moja. Wewe nimekutrust na nitakuwa nakutoa. In fact wewe utakuwa nakusanya hawa wote unaniletea nyumbani. Ndio baba ya. Goi. Asante. Adema. Madamu jambo? Nzuri sana. Kazi ikoje? Hapa ni kubaya. Itakubali tu usijali. Huwa ni polepole tu alafu ratings zako zitapanda. Babe, utaninonesha kama kuku broiler. Of course babe, ukikuwa na dem kama mimi, tanona. You know you'll have to comb my hair again. With pleasure. What, babe? You know you'll miss me when I'm gone. I don't intend to let you go out of my sight. Babe, any pudding? Darling, time is up. Na kwanza nani amekwambia unaenda? Mimi ndo medovuona. Siwezi mlet down sahi. Of course! Huwezi mlet down kwa sababu yeye ndo anakulipa mshahara. Kelele tu kwa hii nyumba. Nini naendelea hapa? Kelele tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Si ni huyu hapa. Imagine aliiba pesa zangu, eh? Akaenda kushonesha nguo, ati ndo aende kwa harusi ya mbot fulani hapa juu. Uko sure ama ni mdomo tu unapiga? Ati niko sure. Kwanza nenda utoe hiyo nguo ndo tuonge. Mimi madam, usinifanyie hivyo. Hebu toka hapa, nimesema uende utoe hiyo nguo. Wewe. Generous. Pita uende kuliko unaenda. Sylvester, unamparusa kama nani? Namaza. My word is final. Generous. Enda kuliko unaenda. Asante. Nini Sylvester? Ndugu pole sikuweza kuja kukuona. Nilikuwa nimeenda kufungua branch nyingine pale kona. Sawa tu hiyo ni shauri zako. Hata siko kumiss. Umekusanya ngapi? Hii ni mchezo gani? Umekusanya pesa ngapi? Hiyo ndio swali nakuuliza. Hii ni mchezo gani? Si njasho yangu utakuwa unakulia ina Nairobi umesikia? Mimi nalala hapa kwa vumbi alafu nikikutafutia wewe. Wewe kwenda huko wewe. Nyenye she. Wewe. Nani angefikiria ngiroto venye umetoka tumeru juzi juzi. Kuku ya kienyeji yenyewe. Sasa hii ni madam ya plot. Na kwani? Hii Nairobi kuna mtu hata amekuja trip ya class 4? Ah. Mimi kwanza yenye nangoja nitemenya atakuwa naenda meeting na wao mama iplot venye ujisikia. What a treat. Na by the way sijawaambia. Ndio songo alikuwa atakinikuje. Hey, ingekuwa mimi na yule manga yangu angenipigia hata nguo pasi. Lakini msiri kwa ninabishanaga na hawa na wake. Dawa ya wake ni very simple. Unamwibia bwana. Akijaribu na kuona atupia mbaya. Wewe ni mwivu. Kaji ku treat bwana yake vizuri. Tufanye. Ni Nairobi tunasaidiana. Jambi, hebu acha kunipatia ideas. Juu naona mambo atashangaa hapa. Generous pia wewe. Umekuja Nairobi juzi. Ukona traffic light for the first time. Saizi umemea pembe na igo. Hizo pembe ni mimi nitakata. Nairobi yako, si ndio wewe ndio songo tu? Wewe kwenda huko wewe. Ni utumeleta meru hapa mutindo yote tumileta huku. Unajua naweza vua hii shati na tupambane na wewe hapa vizuri. Si utoe kwani yangu shati, ara? Sema ngwe. Ngwe. Sema ngwe. Ngwe. Ayayo nengi nyuma alonza eti utumanu yuko. Maona mzee unavaa vibaya. Alafu watu wanakuja hapa wanapata ukionga bubu. Unakosea. Ni makosa. Sema ngwe. Ngwe. Sema ngwe. Ngwe. Mwema hebu mwambie huyu. Mwema huyu ananijua huyu. Unijui vizuri wewe. Nitakuchanganya. Niachilie.
unaharibu kazi ni mwananga wea. Kunishikilia, hata kunishikilia. Mwema ibu mwambie huyu. Mwema huyu ananijua huyu. Anaweza kuchukua vizuri, hunijui. Hunijui. Hey, he. Eh, bwana sumbua watu nanona wajiwezi. Inspect. Nilikuwa nataka kumchangia la kidogo nikakumbuka kumbe sina lose kwa mfuko. Ukiwa umemshika mashati. Nikatika ile harakati ya kuwasiliana. Jibu mashtaka. Anajaribu kuambia ana kama uko na lose ya punch. Huyu bubu anateta sana wewe. Una aibu na kuibia bubu? Uja kwanza tusaidiane. Nyamaza. Ah officer, unataka hapa. Unataka lose ya punch? Anasema lose ya punch iko hapa. Hawa. Ulikuwa ukitafuta change, hauna change. Nilikuwa nataka noti kubwa. Sikiza kijana, hawa watu hawajiwezi. Huyu ni bubu, huyu hajiwezi, huyu ana kidonda, ule ni kipofu. Wewe ule mavuko nayo ni kiara na ufupi. Alafu unaamka asubuhi tu mmoja unasema acha nikuje ninyang'anye hawa watu. Uko vizuri kweli wewe? Afande mabobia ni bubu. Huyu ni bubu, si mimi naona ni bubu. Mobu sio anakuanga na maneno mengi. Inaropoko kama power saw huyu. Mtu nilitoa kwa nyumba ya kuku kama ana kwa kukaa. Hmm? Nimemleta nimekaa naye kwangu. Na saizi ananiongelesha vibaya vile anafikiria. Mbobia wewe una akili. Una akili wewe. Wewe ni mwizi, muomba wewe. Na kutafutia kazi hapa hivi nikipigwa unajua wewe unaweka pesa yangu kwa mfuko ukikuja njioni. Wewe nani? Wewe wagomuzi ndio mimi ni morome. Alondiri the proper. Na hivi yangu huko yangu master kim. Unijui vizuri wewe. Tawe. Umeamini sasa? No, umejionea. Au unataka tiki kingine? Mpigie usikie wamefika wapi. Hapana, wewe acha tupige moshene kidogo. Mwanaume lazima akuwe na pressure kidogo ya. Hey, mpiga mtu moshene hata atujajigawa duties hapa. Mimi kwanza nasimamia mambo ya gift. Hiyo nilishabu. Aya sasa basi mimi ninasimamia mambo ya bahasha. Hii iko under gifts. Kwa hivyo nilishabook. Mnagombana mbele ya mwenye harusi. Hmm? Si mbona mgombana huko nje kwa tangi? Wewe sio wewe ukae hapo kwa tangi na yeye ni tangi mwenyewe. Eh, na wewe ni nini? Hmm. Kuchukua mabwana zetu nafikiriaga tu. Hello? Eh, hey, umefika? Sawa, butu toke we. Gari imefika. Mama Lisa. Babe, babe, nimekumiss. Ndio oxygen. Hey, funga mlango. Nimekupatia everything kwa nyumba yangu. Alafu sasa hizi unakuja hapa unaanza kujibizana baada ya kupatia Gucci zangu mpya, nguo zangu Gucci mpya. Hizi ni Gucci hizi? Hizi ni Gucci? Hizi merengeti hizi? Nakwambia acha kuambia huyu mama. Kuja tuonane vita mbele yake, unaona ni mwamba wewe, ndio mwamba wewe. Wewe kwenda huko wewe. Unaamini miujiza? Sio ni uponyaji tayari, huyo nimeponya. Sawa, acha nikuponyea hapo. Simama hapo. Simama hapo. Nijenge empire. Empire ukweli na si sungura. Alafu iende tu hivyo. Hivyo ndio Bolt ali lose title yake. Yesone karko asiemure keria tambe. Yesone karko asiemure keria tambe. Madam, habari? Poa. Kuliza, unaweza kwa ukijua either mbokando kana ama abakando kote. Abakando kote. Abakando, mimi ni mgeni huku, nimehamia juzi. Ndio hivyo. Enda kwa huyo mama kwa mboga, nitakuelezea. Sawa sawa. Karo kwa siemure keria tambe. Yeso ne karo kwa. Wewe madam, eh? Unaweza kwa ukijua mbokando ama abakando kote mahali iko? Avocando koti kona huko sini, unateremka na hii barabara kabisa andi huko mwisho. Utaona mahali imeandikwa. Sawa sawa sana. Hebu ngoja kidogo. Niko na haraka hito sana, niko na haraka kama taika. Naona ni kama ninakujua. Sasa hiyo ni kitu ya kuitia mtu muulize ati yeye nimeona gari. Hiyo ni kitu ya kunijitia. Si ukae mahali undesign uniambia kama unanijua au unijui. Wewe si wana huko koje? Eh, mimi ni wakoje. Ah,
Mimi ni wakoze. Unaona kwetu? Kwetu unaona kwoze? Unaona ukipita hapa hivi mbele hapa kwa Sabirobo, unacho Sabirobo? Sabirobo huyu wa majenereta na mamatrix. Bas. Ukipiga kwa diorore, kuna mamaito mwingine mugambi. Hii ni mbrindi yake buruburu. Na bari huko Meru. Meru ebui. Meru kutendeina. Nairobi tu ndio nimeona shinda. Jarambonereta koko. Inaja nkura medho machao. Mbona inagusaura medho? Mimi nikuja kutafuta kasichana kaitwa Ngirote. Ngirote ni best friend yangu. Ara. Ai. Kwani ni wa karibu na kwenu? Ngirote na unaona hiyo Ngirote unaona hivyo? Na mimi. Kwa hivi. Bibi na bwana. Ngirote ni bibi yako? Mimi ni bwana yake. Ai. Ee. Kwani mimi niko nyuma aje? Ai, mimi hata sijui. Basi hata nikupeleke huko mimi mwenyewe. Ngirandesi. Niangalilia hapo. Sasa? Ee. Wehe. Yaani Ngirote ni bibi yako? Exactly. Ai ya. Ngari ikipara ya umzi. Inangaranga ikipara, angalia vile mipiwa na chui naka. Mina unanga ni kaza zingine uja mana tumianga Mungu SMS. Mungu anasaini hivi chwa na inangonga kichu haki narudi kuenda juu kwa hiyo kipara. Okay, nisa. Kwa nitu tangocho wa malisi ndo tuonche kitu hapa? Hii ni mateso hapa buwana. Kwa ni chakura ndo ilikuleta hapa kwa aruzi? Kwa unatani niyo watu wote nindo iliwaleta hapa. Kama akunge kuwa na chakura kwa reception, ninge kuwa inakaa kama fundraising ya mchango. Ngaje urafi yako huko Kawangware. Kwa hata wena juu unazikia nje unaendelea kujifanya hapa. Wacha siwacha mimi niseme kama nikusema. Habari yako kiongozi? Mzuri sana. Uko sawa? Sisi tuko kwa committee na tulikuwa tunauliza kitchen iko upande gani. Oh, jikoni iko upande ule? Tunaweza onja chakura. Wewe wacha committee gani? Kama wewe uko kwa committee, nyamaza. Mimi ni assistant katika upande ya catering na nilikuwa naomba ku verify kujua kama hiyo chakula iko sawa. Unoja mwingine. Brother, kwani assistant wake ni nani? Hata ukiangalia huyu mwenye anaoa, huyu ni brother yangu, unaona? Hizo ndio si unaona? Sawa, twende nikuonyeshe. Ah, ni turn huko. Nifuate. Unani kama watu wanachoka kukungojea? Jambi, wajitumpeleke ni pole pole. Wachana jitengeneza malizi. Hii si mchezo? Mkirote. Sasa mtu akikuja aulize tutasema nini sasa? Mkirote. Kuna kitu nitakusaidia nayo. Sijali niko karibu kwa rende. Uko karibu, uko karibu, uko karibu mna bomb pia wewe. Pasa na tungojea, kwanza na tungojea. Watu wamechoka, chakula pia inapoa. Ni nini? Na baadaye Mkirote. Kwanza ngoja jiko lake. Baby girl, shida ni nini? Yani mmeanza safari yote na Crotus. Mpaka kaacha bibi yake sababu yako. Mkirote. Tutoka sasa. Tutoka sasa. Tutoka sasa. Gapi time ni baya. Mimi najua mambo ya udiva lakini yako imezidi. Wewe pia unajaribu kutanza maneno na kuna unaharibu. Mpatie ni time ajisikize kwa roho yake. Madam habari yako. Nataka nikuulize. Umeona Kirote? Ama jamaa mweusi hivi anajiita Kirote si ya bongo. Oh, sasa ndio mmeni notice. Simgeuliza kiateka ama mwapige simu. Nampigia simu lakini hata asiki na sina mtu mwingine anayesauliza. Basi mgeenda huduma center. Kuna watu wameandika huko wa kujibu maswali. Madam sijauliza kwa ubaya. Umeona Kirote? Na kwanza mnaenda kwa hiyo harusi kama amevaa viraka viraka hivi. Harusi? Eh, si yao. Kwani what's a big deal? Crotas na Kirote? Si ndio. Wapi? Chui Gardens. Oho, ito. Sasa, fanyeni hivi, eh. Chukweni ya miguu yenu. Mwito yuku kwa hiyo gate. Leo nimekuwa na siku mbaya sana. Wabogi, hata tusipoteze wakati hapa. Tuende. Ni nini unangoja? Si tuende. Wasa nikuambie, unaona kama ni Crotas? Hiyo mambo yake. Yee! Vili amefanyia Kirote. Yale mambo ameonyesha Kirote. Wasa nitakupea story Kirote. Kuja, just relax, kuja. Shida gani mwanambesu yitu mgoje, but I think they are playing with us. They finished makeup huko kwa nyumba. Hawezi kuwa wanatuchezea hapa, hii ni mchezo. Bua, ebua ambia huyo pastor. Sawa. Matuwebe tungoje, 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 but I think watafudanganya. I have another wedding to attend to. Jaribu kuwa mbele kina masiki. Jaribu kuwa mbele kina masiki.
just come. Now. This wewe rudi huko uambiwa kuje hapa sasa kama sivyo tutawakujia huko. Tutaki huo mchezo. No, pastor. Lazima tutafanya harusi leo. That is why we are here. Bado hujashiba? Usikia tumbo ikikuuma hata ukiwa na shida ya tumbo. Tonone. Hey, wewe, hata ukakae huko nyuma unajikalisha hapa wewe mtega. Fumbi. Unakaje? Mimi nikae huko nyuma na wewe sio tena. Kai wewe. Kupi hata sijachelewa nilikuwa nadhani hata nitapata mkimalizia malizia. Tumepigwa na jua hapa. Imagine bado nikirotea huko juu. Bado najipaka hizo marangi zao. Sio za Korea ngapi? Kwa nini sina mshagao? What do you expect of a house girl? Confusion kila mahali hadi siku yake harusi haizi kuja mapema. Eh? Na wanaume amuoni, amwezi ona. Ni kama mlirogwa. Wewe. Unanipatia mashakura hapa alafu paparazzi huku anipiga picha. Nitasema nilikuwa ninakula kwa harusi ya nani? Si nikiza kwa majaribu. Unasikia? Nilitaka kukaa huko kwa maobservers. I checked when the drama is going down kwa sababu najua kuna ka drama kanaenda. Lakini sio naropokwa sana. Mimi naona ni kama angekupatia kazi ya kwa MC kweli. Wewe house girl wewe. Wewe. Nimeona juzi umekuja tu kwa hiyo plot yetu. Na pepe zishaanza kumea. Nitakuonyesha venye huwa tunazikata. Unanisikia? Unaniambia nini hapa? Wewe utukane na mimi sana foolish. Wewe house girl umesikia maneno? Waje kusumbua tenants. Ngirote. Wewe kama tumekubembeleza kutosha? Mm. Nakwambia Mrs. Sabong tutende ya rusu upende usipende. Amka. Mnampeleka mbio sana. Mhm. Au jupia tunaweza kubeba hapa? Ndio mnadanganyana hapa? Sorry sir, if I don't take this after 30 minutes. Ah, relax pastor. Give her 15 minutes. Yeah, 15 minutes. The problem is, her people didn't come. Yeah. And that's why no, there's no proper communication. Let me take charge. End the letter himself. Exactly. Ndugu yangu Kirota, sina kuambia waje nikusaidie. Mimi naona hapa kwa ina crisis. Na naweza kusaidia. Nipatie kazi ya kwa MC hapa sababu naona watu wanazumbuka. Tunaongea about serious business hapa unakuja na mambo ya MC. MC ya nani hapa? Enda uvute bangi huko mali unavuta bangi. Toka hapa. Enda uvute bangi. Nyangau wewe, nyangau. Nyangau hata si nyangau, wewe ni nyangau nyeusi. Wewe unataka kuiba bibi yangu Ngirota? Eh, watu wa Meru, kagendo mmekuja. Sisi masaa ya kulisana kama tumeingia ama tujaingia, tunataka Kirote. Hata mko umetuarika. Kirote, she is going to be my wife. Hiyo mambo unaongea, I don't understand. Nimekuzoana ule uzunguru wako sasa. Wana kujua vizuri. Mwizi, mwamba huu, mwamba wewe ni mwizi. Eh? Unatuchanganya hapa. Uliza hawa watu. Waulize, waulize wote usikie. Kwa kina Kirote mimi nimeenda, nimetoa mbuzi. Mimi nini mwobovya, nikatoa kondoo. Mimi nikatoa ng'ombe murao. Mimi nikatoa paka zungura, zungura. Hebu acha naye kwanza. Nakaje? Sawa mama. Niko smart kabisa. Hebu geuka. Mekafika kasa. Munaota. Hebu amkeni.
Na sasa wewe unajua sisi tunaenda kutafuta mbwana huko. Ndio wale hapa. Sisi kwani? Sisi tunaandikiwa tusiolewe. Tumekosea nini? Mmekuja hapa kusaidia kirote. Sio kutafuta mbwana. You malnourished imbecile. Unafikiria una communicate na nani? Unajua mimi ni nani? Unafikiria utakuja hapa kunichanganya kichwa? Usikuje hapa na wewe janja mnakuja kunijanjarusha hapa nyinyi watu wa Meru. Unakuja kusema ni dada yako ndiye asiolewe. Kirote nitaoa leo. Whether you kidney or you undekni. Get that into your head. Na wacha ni kuambia usikuja hapa ukinitisha bwana. Unasikia? Tunaenda kumutafuta. Tumuulize. Tukipata hiyo kitu unasema ni uongo, takukata hiyo kichwa. Nikate mguu niweke mguu hapo juu. Umesikia? Kipi tu kora, vipita hapa. Nyinyi watu wa Meru mnataka kucheza na mimi. Katumbo. Katumbo ni mbaya. Angalia hao watu. Who are you? Unamtia nini akina nani? Wee, msee. Nilikwambia. Ni nini mbaya kwani Katumbo amecheswa? Azima kadrama kagun teon kiwako. Akwapi uko? Ebu. Where is my wife? Imagine amekataa kutoka. Kirote. Pole bwana. Wewe utakukanyaga hapa bwana usiniletee hiyo macho yako hapa. Kirote. Ngiro. Kirote. Ngii.